I don't take it for granted. You mean what you do. So there's one concern about the compensation, which we have never known. In case of anything, what is going to happen? Until now, that has never been tested, and we are not aware. Personally, I'm not aware, and I believe others are also not aware. Thank you so much. Welcome you. To this land. May God bless you. God bless Kenya. Thank you, my friend. Thank you very much. Bwana Wahonya. Yes, Mr. Otieno, by then. Okay, Mr. Yes. Mr. Otieno. Thank you very much, Mr. Otieno. On matters of compensation, we will communicate to you through the channels that you know. You already have a cover in Kenya that makes sure that you have an insurance cover under the NPS insurance cover framework. You'll be informed of any additional covers that may be necessary. That was all. Thank you. And thank you very much. I am very proud of you that whenever you find the strength of the opponents on the other side, you have always maintained your ground, and I'm very happy what you're doing. Do we have another somebody with a feedback from somewhere? Na mtu wako na maswali kidogo, hehe, boss. Apo sema jina. Ndio hiyo mic. Wapo. Good evening, my friend. Good evening, sir. Good evening. My name is ABC Daniel Nashera Jomo. Yes. Meshukuru sana vile vile umekuja kutembelea hapa. Ndio. Since we land here, na kupitia kwa mitandao ya kijamii ile ninapitia, other countries back then, walikuwa kwa mission. Lakini kuna mali hapa inaitwa Delmas. Na kuna Solai. Kwa history Kenya, hata ukiuliza Jamaica pia. Yes. Kuanzia vita itokee. Hamna siku ameshajaribu kufika ngome ya Delmas na Solai. But Kenya. Afande tumevunja hiyo. Sawa, tumevunja hiyo. Kitu ya pili, mimi am an operator. Yes. Operator, nimefanya advanced tactical rural and urban operation. Yes. Na HTA ya US. Kuna high chain. Yes. Sa, naona wenzetu wa REC walifanikiwa vitu zao zilikuja. So mimi nilikuwa naomba wewe kupitia ofisi yako to the BIG. Yes. Watu wa atua team from APS. Vitu zetu hazikuja. Because currently sahi tunavoclear the Delmas na hizo routes. Sababu kama jana tuliamka, jana I was kwa kazi, tuliamka saa 9 usiku. Tukarudi hapa saa 1. Tulifungua njia ambayo kufungua, Mr. President, si rahisi. Ile tarabu inachezwa pale si rahisi. Ndio nakwambia hivyo, sababu magari ndio hivi. Yes. Utaona tu. Yes. Sasa ndio mimi nilikuwa naomba sisi kama tu timu wetu sawa tunge sipa tunaomba vitu zetu zile ziko Kenya tuletewe. Kenya, we have resources. Sisi nchi poa, ipipo wa watu afande tunaanguka nayo hapa. Thank you sana, my friend. Tutapanga hiyo maneno, nishaongea na Utunge, ameni brief kwamba kuna gaps kidogo hapa na pale ambaye ilikuwa tulikuwa tunafikiri mtapata hizo equipment hapa, lakini kwa sababu haijapatikana, tumekubaliana vile tutairekebisha ndio tuweze kusonga mbele. Sawa sawa. Wacha nichukue mmoja wa mwisho. Kuna jamaa mmoja hapo tena. Napongezi. Nimeshaambiwa na Otunge ya kwamba pale Delmas ndio ngome ya ule bwana anaitwa Babeki. Na nasikia mumeivamia mpaka huyo jamaa amesema sasa anataka kuwa mhubiri. Eh? Karibu ana give up. Pongezi sana, you have done a wonderful job. Ati, tuko sawa eh? Bas, wacha mimi niwashukuru sana. Tena pongezi. Mumefanya kazi ya maajabu. Watu wa nchi hii, viongozi wa nchi hii, wale nimezungumza na wao, wanawatambua kwa ujasiri wenu, utenda kazi wenu, professionalism na courage ile mko nayo.
vile niliwaeleza siku ile msiniangushe, mimi nafurahi hamjaniangusha. Guys are the best. Mumekaa rada, mumekaa chonjo, mumefanya kazi ya maana sana. Na mumepeperusha bendera ya Kenya, mahali ambapo wengi walikuwa na taswishi. Mnajua hii mission yenu kule nyumbani watu walikuwa na taswishi sana. Walikuwa na wasiwasi sana. Lakini nyinyi mkasema sisi tuko na training. Sisi ni askari tumefundishwa. Na kama kuna uhalifu mahali popote sisi tutapambana nao. Gentlemen, I'm really proud of you. Mumeweka heshima ya askari wa Kenya. Hapa wengi waliniambia ya kwamba kuna vikundi nyingi wamejaribu kushughulika na hii kazi ya Haiti lakini imekuwa ngumu. Lakini leo kuna watu wengi wanasema sasa tuko tayari kwenda Haiti. Tumeona kweli kumbe ile inawezekana. Yes, there are many people who thought this Haiti was mission impossible. But today they have changed their mind because of the progress you have made in collaboration with Haitian National Police. Today there is a lot more confidence that the job of stabilizing Haiti, of dealing with gangs in Haiti and violence, and making sure that we free the people of Haiti from this yoke of underdevelopment occasioned by violence is possible. And now the world is much more ready to come forward and work with you. So you have my best wishes, you have my goodwill, you have my support, and you have my prayers. Sawa sawa. So because we have to go, again, as I stand here in this soil in Haiti, I know that this job you are going to overcome. I know you are going to succeed. This is an assignment that we are undertaking as a country because we are a responsible member of the international community. And it is because we believe in God. Sindio? Yes, sir. Munajua ile wimbo inasema amenitendea? Yes, sir. Eh? Yes, sir. Amenitendea. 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 Emanueli, amenitendea. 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 Emanueli, amen. Ametubariki. Ametubariki. Emanueli, amen. Atupa ushindi. Atupa ushindi. Emanueli, atupa ushindi. Ametutendea. Ametutendea. Ah, Emanueli, ametutendea. Tutapata ushindi. Tutapata ushindi. Emanueli. Let us pray. Heavenly Father, we stand before you this afternoon in this land of Haiti with these men who have stepped forward as ambassadors of peace. We know, God, that you are the author of peace. Peace that surpasses all human understanding. We pray, Heavenly Father, over this land of Haiti. We pray for the children, the men and women, the government of this land. As we participate in a small way, as agents of peace, we want to pray, Heavenly Father, that you
the order of peace shall bring peace and stability to this country. That you shall defeat evil people, criminals, and gangs. We pray, Heavenly Father, that as these men from Kenya and other countries, as they work for the peace of this country, you will give them success. You will give them wisdom. You will give them firepower to overcome. Father, we pray, and I pray for these men and women who have committed themselves to be agents of peace. I pray for their families. I pray, Heavenly Father, that you will protect them. I pray, Heavenly Father, that you will give them success and that they will stabilize this country. And in a very short time, they will come back home after they hand over the responsibility of securing this nation to the Haitian police and Haitian security. Father, we want to pray against witchcraft and against idol worship. We want to pray against the forces of evil that have strangled this land, that you will release Haiti from the hands of the enemy, that you will make Haiti a peaceful nation. We pray for the people, we pray for the children, we pray for the government, that you will give them what it takes to run their country well, for the welfare of men and to the glory of your name. We pray for the people of Kenya, back home, that you will secure our country, that you will prosper our country, that you will make us a nation unto you, a nation that respects you. Father, we pray even for the assignment, the commanders of this MSS, the Haitian police, that Heavenly Father, you will help them and you will make them succeed. Even as we depart, we pray that you will grant us your peace and journey mercies and give these dear ones, keep them safe, even as I undertake this assignment. In Jesus' name we pray. Amen. Asante sana. Pongezi. Very good. Yes. Nimewaletea chai. Ile iko chai mingi hapa. Iko chai ya wapi? Logistics. Wabi muti ya logistics. Mutiso. Wabi mutiso. Muti ya logistics. Wabi mutiso. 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 Hiko chai ya watu yako hapa. Hiko chai mingi hapa. Melete chai mingi. Kunye chai hapo. Thank you, Excellency. Thank you so much. Tangana na hawa. Very good. Gentlemen.